Tukizidi kuangazia kile ambacho kinaendelea katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, jeshi la Belarus limepeleka vitengo vya mizinga kwenye mpaka wa Ukraine, kwa mujibu wa wizara ya ulinzi ya nchi hiyo imetangaza hapo jana Jumapili. Hatua hiyo imekuja baada ya Minsk, ambaye ni mshirika mkuu wa Moscow katika eneo hilo, kudai kuwa ilitungua ndege kadhaa zisizo na rubani za Ukraine ambazo ilisema zilikiuka anga yake. Katika taarifa yake ya hapo jana Jumapili, wizara ya ulinzi ya Belarus ilisema kwamba sehemu za vikosi vyake vya mitambo vimewekwa macho na kwamba maandalizi yanafanywa ili kutuma mizinga pamoja na magari mengine kwa njia ya reli hadi mikoa ya Gomel pamoja na Mozri kwenye mpaka na Ukraine. Maafisa wa Belarus pia walitoa video inayoonyesha vifaru kadhaa vya enzi ya Kisovieti vikiendeshwa kwenye njia ya reli. Bado haijabainika ni kwa kiwango gani kikosi cha mpakani cha Belarus kinaimarishwa au ni lini vikosi vipya vitafika kwenye mpaka na Ukraine. Kutumwa tena huko kuna kuja baada ya rais wa Belarus Alexander Lukashenko kusema kuwa jeshi la Belarus limeharibu ndege kadhaa za Ukraine ambazo zilikiuka anga ya nchi hiyo katika sehemu ya kusini mwa nchi hiyo. Aliongeza kuwa baadhi ya ndege zisizo na rubani ziliweza kuingia katika eneo la Urusi na kwamba ziliangushwa karibu na Yaroslav, karibu kilomita 300 kaskazini mashariki mwa mji wa Moscow wa Urusi. Huku mvutano ukiongezeka kati ya Ukraine pamoja na Belarus, Alexander Lukashenko aliamuru uwepo wa jeshi kwenye mpaka wa Ukraine uimarishwe. Maafisa wa Kiev wamesema kwamba hatua hiyo ni jaribio la kugeuza umakini wa Ukraine na kuisaidia Urusi kukabiliana na uvamizi katika mkoa wa Kursk, huku wakibainisha kuwa hawajaona kuongezeka kwa shughuli za kijeshi kwenye mpaka wake na Belarus. Wizara ya mambo ya nje ya Belarus ilionya Kiev kwamba inahifadhi haki ya kuchukua hatua zozote zinazohitajika kulinda eneo lake ikiwa uchokozi wa ndege zisizo na rubani utaendelea. Pia wizara hiyo ilisema kuwa Minsk inaweza kufikiria kufunga ubalozi wa Ukraine nchini humo iwapo matukio kama hayo yataendelea. Wakati hayo yakiwa yanajiri kati ya Ukraine pamoja na Belarus, vikosi vya Ukraine vilifanya shambulizi kubwa la kombora kwenye mji wa Kursk wa Urusi usiku wa kuamkia Jumamosi hadi Jumapili. Kombora moja ambalo liliangushwa na walinzi wa anga ndani ya Urusi liligonga jengo la ghorofa 9 katika eneo la Kursk la Urusi. Kutokana na shambulizi hilo, madirisha ya jengo hilo yalivunjwa na jengo hilo kushika moto pamoja na magari kadhaa yaliyokuwa yameegeshwa jirani na jengo hilo. Maduka kadhaa ya karibu pia yaliharibiwa. Makao makuu ya eneo la wizara ya huduma ya dharura EMACOM yaliripoti kuwa moto huo ulikuwa umezimwa. Kulingana na mamlaka za eneo hilo, angalau watu 15 walijeruhiwa, huku wawili wakiwa na hali mbaya na wote wamelazwa hospitalini. Jumla ya wakazi 45 wameondolewa kwenye jengo hilo na kupatiwa makazi ya muda na kwamba waathiriwa wote watapewa fidia ya kifedha, kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo zilisema. Naye kaimu gavana wa eneo hilo alichapisha video kwenye mtandao wa Telegram usiku wa Jumapili akiita tukio hilo ambalo lilitokea wakati wa uvamizi wa mpaka wa vikosi vya Ukraine kuwa ni shambulio lingine la kiahini dhidi ya raia. Naye meya wa Kursk Ignor Kutsak aliunda tume ya kutathmini ukubwa wa uharibifu wa miundombinu. Kulingana na wizara ya ulinzi ya Urusi, jumla ya ndege zisizo na rubani za UAVs za Ukraine pamoja na makombora manne ya kiufundi yaliharibiwa na mfumo wa ulinzi wa anga katika mkoa wa Kursk. Of the brutal terrorist attack by the Ukrainian armed forces, here you can see the volunteers and the authorities helping out with the dealing with the aftermath. Over there is a balcony and rescuers there trying to get to that apartment on the second floor. You can see that this whole part of the facade has been very, very badly damaged. Windows have been shattered. And again, the attack came very late at night, almost at midnight. So people were caught off guard. They didn't have time to take shelter. It was 12 o'clock at night. We were asleep. Mom is 94 years old. I am almost 69 years old. We were already asleep. When this explosion happened, I picked up my mum and we went to the bathroom. Then there were several explosions. When everything stopped, I went out. Everything was scattered in the rooms. The windows were shattered.
I grabbed the things that had been prepared in advance, and we went out. The men helped my mother down from the fifth floor because she doesn't walk well herself. I called my relatives. My sister came and took my mother. Cars were on fire. The second floor was ablaze. The apartment was on fire. Then firefighters and special services began to arrive. All the residents ran out of the house, opened the basements. What were you doing anyway? You were already asleep when... Yes, of course, we slept. The sirens ran and just a couple of minutes later, this explosion was heard. The windows and balcony doors shattered on the floors above. I see that the first entrances are at that end of the building. Did I understand correctly? The second floor is very damaged. There was a blaze there, just there. The second floor or the first or the second entrance was on fire and there were three cars burning nearby. So this was the most large-scale missile attack that the town of Kursk has had to deal with, at least so far. You can see volunteers and locals who are just all around me. It is quite hectic right now. Back there in the distance, you can see rescuers who are trying to get to the second floor. If you can see in the light of the flashlight just over there, you can see that the entire facade of this building, at least a small section of it, has been quite badly damaged. So they're trying to get apartment to apartment to apartment, basically because they have no way of doing so on the inside. I'm filling out a list of the residents of our house who've been. You can see rescuers who are trying to get to the second floor. If you can see in the light, it has been quite badly damaged. So they're trying to get apartment. Оставьте машину. Оставьте этот.